Cha mafunzo ya ufugaji nyuki Tabora ni miongoni kati ya vyuo vichache Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika kinachofundisha taaluma ya ufugaji nyuki na kutoa vyeti katika taaluma hii kanda hii ya Afrika Mashariki. Na katika mahafali ya 28/2024 mkuu wa chuo hiki anaanza kwa kutoa salamu maalumu kwa mgeni rasmi, waalikwa na wahitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, natumia nafasi hii vile vile kuwapongeza wahitimu wetu ambao wametukutanisha hapa leo katika mahafali yao. Mahafali yao ni tukio la kihistoria kwa wahitimu na taasisi. Tumeamua kuwa na kauli mbiu ya mahafali isemayo kwa pamoja tunaikuza sekta ya ufugaji nyuki. Kauli hii inaakisi umuhimu wa kulinda na kukuza rasilimali zetu za ufugaji nyuki ili mdudu nyuki aweze kutuletea tija katika maisha yetu. Sisi kama chuo tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii katika kujenga na kuinua sekta ya ufugaji nyuki nchini. Tangu chuo hiki kiliporejesha shughuli zake za mafunzo hapa Tabora mwaka 2010, tumeweza kupata mafanikio mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuongeza udahili wa wanafunzi mwaka hadi mwaka. Chuo kimeweza kuongeza mapato yake ya ndani, kuboresha miundombinu yake, kuongeza vifaa vya kufundishia na kuendelea kufanya tafiti na kutoa ushauri na elimu ya ufugaji nyuki kwa wadau wetu hapa nchini. Aidha, katika kipindi hicho kimeendelea kuboresha miundombinu ya kufundishia ikiwa ni pamoja na kuwa na majengo mahususi la kuchakata mazao ya nyuki ambapo walipata wasaa kulitembelea na kujionea. Jengo hilo limeondoa kabisa tatizo lililokuwepo la ukosefu wa eneo la kufundishia vijana wetu namna ya kuchakata mazao ya nyuki. Na kwa kipekee naishukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Mfuko wa Misitu Tanzania kwa kutoa rasilimali fedha kwa ajili ya jengo hilo. Aidha, naishukuru sana Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Mfuko wa Misitu Tanzania na wadau wengine kwa kuendelea kukiwezesha chuo kwa rasilimali fedha ambazo zimekiwezesha chuo kuboresha miundombinu yake na kununua vifaa mbalimbali vya kufundishia. Tunasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 23/24 jumla ya wanafunzi wahitimu 211 wamehitimu mafunzo yao kama ifuatavyo: astashahada ya ufugaji nyuki wahitimu 111 na astashahada ya ufugaji nyuki wahitimu 100. Wahitimu hawa siku hii ya leo wanastahili kutunikiwa astashahada na stashahada katika fani ya ufugaji nyuki. Naomba nitumie nafasi hii rasmi kukabidhi wahitimu hawa. Ni matarajio yetu kwa kufuatia kuhitimu kwao siku hii ya leo, wizara na wadau wengine watawaajiri mapema iwezekanavyo ili waanze kutumika katika kujenga na kuendeleza taifa letu, na hasa ukizingatia mahitaji makubwa ya taalamu yaliyopo katika fani hii. Pamoja na kutunuka stashahada na stashahada kwa wahitimu hawa, baadhi yao utawakabidhi pia zawadi mbalimbali kutokana na ufanisi wao mzuri katika mafunzo na shughuli nyingine za kijamii. Naomba kuwataja wadau wetu wanaotoa zawadi ambao ni Mfuko wa Misitu Tanzania, TAWIRI, TFS makao makuu na TFS kanda ya Magharibi, Idara ya Misitu na Nyuki, Kitengo cha Utafiti na Mafunzo, TAFORI, BEVAC, Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori PASIASI, Benki ya NMB, TRUCO B, Mkurugenzi wa Upendo Wane. Aidha, tunawapongeza sana wanafunzi waliofanya vizuri zaidi na hivyo kustahili kupewa zawadi hizo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana ya eneo, chuo hiki kina ukubwa wa hekta 16.55 ambapo kumbukumbu zinaonyesha kuwa kilianzishwa mwaka 1949 kikiwa kama kituo cha utafiti wa mambo ya ufugaji nyuki katika ukanda wa misitu ya miombo nchini Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika chini ya usimamizi wa mtafiti wa Kiingereza Francis Smith. Kwa sasa chuo hiki kinajivunia kuwa na uwezo wa kutoa wasomi na wajuzi wa masuala ya ufugaji nyuki kwa wanawake, tofauti na hapo ilivyokuwa awali. Kupitia ujuzi huo tumeujifunza kwa miaka 2, tunaweza kujiajiri sisi wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwa upande wa wazazi kuwahimiza sana watoto wa kike kuja kwenye hii sekta ya nyuki, kwa sababu sekta ya nyuki ina faida kubwa sana. Hata mazao yake pia yana faida pia kwa binadamu pia. Kwa jina naitwa David Matindiko,
ni mhitimu wa NTA level 6 2023-2024. Nimekaa hapa chuoni kwa muda wa miaka mitatu. Na nashukuru kozi zangu zote nilizotia katika chuo cha mafunzo ya ufugaji nyuki Tabora, kwa kifupi tunaita BTI, maana yake Beekeeping Training Institute, na tumepata mafunzo ya nadharia na kwa vitendo, na yametuimarisha sana hata tukienda kwenye field tunakani watu tofauti na watu wasemi. Napenda katika zile site za kusite mizinga kama hivyo, unakuta dada wengi wanakuwa wanaogopa sana kung'atwa na nyuki, kuvaa yale mavazi, kupanda kwenye miti, wanakuwa wanakosa ule ujasiri wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo inapelekea kuogopa kusoma mafunzo haya kama haya ya nyuki, lakini ni jambo la kuwatoa sisi, kwa sababu tunapewa mafunzo bora kabisa ambayo mafunzo yanatufanya tuwe jasiri, tuwe imara, tuzidi kufanya hizi shughuli, hizi kazi za nyuki. Tuna ujuzi imara kuweza kufanya kazi hata za kujitolea, kwa sababu na sasa hivi tunajua changamoto ni nyingi, ila lazima ujitolee uweze kuonesha nini unacho katika jamii. Hivyo basi tunashukuru sana kwa ujio wenu na kwa sisi kama wanafunzi kwa support ya walimu kuweza kuungana kwa pamoja na hatimaye tunaweza kumaliza mahafali yetu. Kadri muda ulivyozidi kusonga mbele, mahitaji ya huduma za misitu na nyuki nayo yaliongezeka, na ndipo Mei 1968 chuo hiki kilianza rasmi kutoa mafunzo ya ufugaji nyuki kwa kozi fupi ya muda wa miezi mitatu iliyokuwa ikiitwa Bee Master. Lakini kwa sasa kozi na mbinu mbalimbali za ufugaji nyuki zimeboreshwa chuoni hapa. Fani ya ufugaji wa nyuki inakuwa sana. Ni miongoni mwa fani ambayo kwa kweli mtu yoyote, zamani tulikuwa tuna mtazamo hasi kwamba anayeweza kuingia katika sekta hii lazima awe mtu mzee, awe mwanamume, lakini kuna shughuli ambazo tumegundua sasa hivi wanaweza kufanya watu wa jinsi zote, watu wa rika zote katika sekta ya ufugaji. Kuna vitu vingi katika sekta ya ufugaji wa nyuki. Katika ule mnyororo wa thamani wa ufugaji wa nyuki, mtu anaweza akaamua kutengeneza vifaa. Sasa vifaa vya ufugaji wa nyuki, kuna masuala ya ushonaji wa mavazi ya nyuki, kuna utengenezaji wa vifaa vya kinga, kuna utengenezaji wa nini, ambapo shughuli hizi zinafanywa na mtu yeyote yule. Na kama tumepitia hata kwenye maonesho, tumeona kuna aina nyingi sana za ufugaji wa nyuki. Kuna mtu anaweza kufuga nyuki katika mti, kuna mtu anaweza kufuga nyuki katika stand, kuna mtu anaweza kufuga nyuki katika nyumba, katika banda. Sasa ile dhana ya kwamba mtu lazima pande juu ya mti, dhana hiyo sasa hivi haipo tena. Mtu anaweza kufuga nyuki katika banda tu na akafanya shughuli zake vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza. Na tulikuwa mwanzo tulipoanza miaka 2010 mwanzo wakati chuo kinarudi, tulikuwa tuna ratio kubwa sana ya wanaume kuliko wanawake. Unakuwa una wanafunzi takriban 20 kwa 60. 60 wanaume, 20 wanawake. Lakini currently kwa mfano wale graduate waliohitimu ngazi ya astashahada, wanafunzi 55 kwa 56 wamemaliza mwaka huu. Kwa hiyo maana yake 55 ni wa kiume, 56 ni wa kike. Kwa hiyo unapata hiyo takwimu kwamba tayari tunaelekea kuwazidi hata jinsi ya kiume katika mafunzo haya. Kwa hiyo ni fani ambayo kwa kweli ni nzuri sana, ina fursa nzuri. Ni fani ambayo wakati unasubiri kupata ajira, uwezekano wa ajira, taasisi za Wizara ya Maliasili na Utalii zinaajiri, wakala huduma za misitu, mfuko wa misitu Tanzania, hizi halmashauri zetu nchi nzima, wanaajiri, private sector wanaajiri. Lakini ni sekta ambayo wewe ukitoka umemaliza leo, unaweza kuchukua kitu chochote katika ile mnyororo wa thamani ukaamua kufanyia kazi. Ukaamua kununua asali kuuza, ukaamua kutengeneza vifaa, ukaamua kufanya nini. Kwa hiyo unaona kabisa kuna fursa ya jinsia zote. Na tunaona kabisa fursa hiyo itaendelea kukua na kina mama wengi sana wataingia katika sekta hii. Chuo hiki kipo mkoani Tabora, umbali wa takribani kilomita 4 kusini mashariki mwa mji wa Tabora, pembezoni mwa barabara iendayo uwanja wa ndege wa Tabora, na kila mmoja anahitimu mahali hapa anatembea kifua mbele kwa kuamini kuwa nafasi ya kujiajiri ni kubwa zaidi kuliko kuajiriwa, kulingana na ujuzi na maarifa ya kutosha walioyapata chuoni hapa. Mambo ni mengi mazuri ambayo tunapata chuoni. Kwa sababu kwanza kabisa tukiona, tunajua watu wachache hasa wa Tanzania wengi wanajua kuna mazao mawili sana ambayo nyuki anazalisha. Ila kuna mazao takriban mazao 7 ambayo nyuki anazalisha. Ikiwemo kuna asali yenyewe ambayo kwa jina la kitaalamu tunaita honey, pia kuna nta ambayo kwa jina la kitaalamu tunaita beeswax, pia kuna chavua kwa jina la kitaalamu tunaita pollen, pia kuna sumu ya nyuki kwa kitaalamu tunaita bee venom, pia kuna gundi ya nyuki kitaalamu tunaita propolis, na pia kuna maziwa ya nyuki kitaalamu tunaita roje. Hayo yote ni mazao ambayo nyuki anazalisha yeye mwenyewe
kwa kuweza kutoa kitu ambacho kiko bora, na hatimaye kwa mazao hayo tunaweza tukazalisha bidhaa tofauti tofauti, ikiwemo sabuni ya kipande, sabuni ya maji, dawa ya kufukuzia mbu na mambo mengi kadhalika ambayo nyuki tunamuongezea thamani katika mazao yake. Kwa hiyo kuna fursa nyingi hata pasipo kupata ajira, na mtu anaweza ukapata na hatimaye ukapatia kipato kadiri ya namna ambavyo unaweza kufanya. Kikubwa ambacho naiomba serikali kupitia Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajaribu kutia nguvu na kuweza kutoa elimu kubwa hasa kwa hawa wafugaji nyuki mbalimbali ambao wanatumia kwa njia zile za kitamaduni zaidi, kwa sababu tunaona wanazalisha vizuri, ila changamoto inakuja ni kwamba kuweza kutoa mazao ya nyuki na kuweza kuyauza nje ya nchi yetu, kutokana kunakuwa na baadhi ya vitu tunaviangalia, vitu ambavyo vitaweka kuweza kwamba asali ni bora na hatimaye tuweze kupata soko la nje. Kwa hiyo serikali inaiomba endelee kutoa elimu kubwa sana kuhusu mazao haya ya nyuki ambayo wako nayo, na waendelee kupanua yaweze watu kuyajua mazao mengine ambayo hayajatajwa kama anavyotajwa sasa hivi nta pamoja na asali. Kikubwa ni washauri na niwatoe tu hofu wazazi, kwa sababu kuna nadharia hata sisi tulikuja hapa tukaikuta, tuliambiwa muda wa 2010 mpaka 2012 idadi ya wadada walikuwa ni wachache, takriban wanakuta darasa moja na wadada wawili au na dada mmoja. Kwa hiyo hata hivyo pia serikali imejaribu kutumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba inatoa fursa na maelekezo zaidi kuhusu upande wetu wa pili ambao ni wadada, kwamba hii fursa ni ya wote. Kama wanajeshi wanakuwa wadada pia, na hii sekta yetu haikataza wala ibagui jinsia. Kikubwa ni utendaji kazi na ufanisi, na tunaona wadada wanashika nafasi nyingi sana katika serikali na hata katika nafasi yetu ya ufugaji nyuki, na ni wanaongoza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tuwatoe tu hofu, wadada wapo na wanafanya kazi kwa imara na kwa ushirikiano mkubwa. Chuo cha nyuki, elimu iliyo bora, walimu tuwapongeza. Pongezi kwako mkuu wa chuo cha nyuki. Chuo cha mafunzo ya ufugaji nyuki Tabora ni cha serikali na kinasimamiwa na Wizara ya Mali Asili na Utalii, kikiwa na dira ya kuwa taasisi bora katika utoaji wa taaluma kwa maendeleo ya ufugaji nyuki, kwa dhamira ya kuchangia maendeleo ya sekta ya ufugaji nyuki na mazingira bora kwa kutoa wataalamu bora wa ufugaji nyuki na wenye uwezo. Miongoni mwa kozi zinazotolewa mahali hapa ni pamoja na astashahada ya ufugaji nyuki kwa miaka 2, stashahada ya ufugaji nyuki kwa miaka 2, stashahada ya ufugaji nyuki mwaka 1, pamoja na mafunzo ya muda mfupi ya ufugaji nyuki yanayotolewa kwa wiki 1 na kuendelea kulingana na mahitaji ya mteja. Chuo cha mafunzo ya ufugaji nyuki Tabora ni chuo pekee Tanzania ambacho kinatoa mafunzo haya katika fani ya ufugaji wa nyuki. Tunaendesha mafunzo haya hasa kwa vitendo. Sisi nadharia ni 40%, 60% ni vitendo. Kwa hiyo ni practical oriented program. Tunazalisha watu ambao at the end of the day wakitoka wanaenda kuwa watu ambao ni wataalamu wa kufanya, sio wa kuhadithia au kusimulia. Wanaenda kufanya ufugaji wa nyuki, wanaenda kufanya, kushauri, kuhimiza, kumotivate, kuhamasisha watu wengi zaidi waingie katika sekta hii. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza watu Tanzania, Afrika, nchi zote duniani waje chuo cha nyuki Tabora, wajifunze, waingie katika sekta hii. Ina potential kubwa sana. Tanzania peke yake tunasema tuna potential kubwa sana, maeneo mengi sana. Kwa mfano tu ukanda wa magharibi, Tabora ina karibu wilaya zake zote ina mazingira mazuri yanayowezesha ufugaji wa nyuki. Sasa ile extraction, ule uwezo wa yale maeneo kuzalisha asali na mazao mengine ya ufugaji wa nyuki imetumika kiasi kidogo mno, kiasi kwamba bado hatujavuna hiyo potential. Kwa hiyo tunaendelea kukaribisha wadau nchi za nje waje. Tuna fursa kubwa hapa Tanzania, fursa kubwa Tabora. Chuo kipo tayari, kinatoa mafunzo, extension programs. Sisi tuko tayari kabisa kutoa hayo ili watu waendelee kufanya vizuri katika sekta yetu. Katika mahafali ya 28 yaliyofanyika mahali hapa tarehe 8 Novemba 2024, jumla ya wahitimu 100 wamefuzu na kutunukiwa stashahada ya ufugaji nyuki, yani Ordinary Diploma in Beekeeping, ambapo mgeni rasmi katika mahafali haya, Katibu Mkuu Wizara ya Mali Asili na Utalii Dr. Hassan Abasi akawa na haya ya kusema. Kwa hiyo la kwanza, hatuwezi kuendesha chuo, tuna changamoto ndogo sana kama ya internet. Sasa nalichukua mwenyewe kulimaliza. Sasa hivi tunajenga kwa mara ya kwanza. Chuo kina kitu kinachoitwa theater. Sasa kwa mara ya kwanza katika chuo hiki tunajenga theater ambayo ni ukumbi mkubwa, na nimeambiwa zitakuwa 2 hivi kama zinaangaliana, kwamba watakao kuja kufikia mwakani, hii theater maalum ni darasa la kisasa
imekaa kichuo. Chuo hakiwezi kuwa na kutegemea chanzo kimoja cha maji. Watu wanaokuja hapa wanakuja kuandaliwa kulitumikia taifa. Wakati wote lazima huduma zote za msingi ziwepo. Kwa hiyo fanya tathmini ya gharama za kuchimba kisima kirefu cha kisasa. Mimi nitatoa fedha kwa ajili ya ujenzi au uchimbaji wa kisima. Kazi ya uzio imeanza. Kuna sehemu ndogo imeanza kujenga uzio. Kwa hiyo nimewaelekeza chuo walete kwenye bajeti yao fedha au gharama zinazotakiwa kuweza kujenga huo uzio. Kama tutaweza kwa mwaka mmoja ujao tuwe tumemaliza. Chuo hiki ukiangalia katika historia yake kina bajeti mwaka 2022 kilikuwa na milioni 176. Lakini mwaka uliofuata ikaongezeka kutoka 176 kwenda 184. Na nitasoma hesabu. Katika taratibu za kiserikali, vyuo vyetu vyote tumeshavijengea hoja. Upungufu wa watumishi tuliliongea mwaka jana. Katika kipindi cha ndani ya mwaka huu tumeongeza watumishi kwenye chuo hiki takriban kati ya 7 mpaka 8. Sasa ajira, ndugu zangu, jambo la kwanza, serikali imeweka mfumo rasmi wa kuomba ajira. Naomba kwanza wote mjisajili kwenye mfumo wa ajira poto. Kwa taasisi zetu zote niziagize TFS, sisi kule wizara, kila mmoja mwenye nafasi kwa nyakati tofauti. Kipaumbele cha kwanza kwenye eneo hili la ufugaji nyuki hiyo chuo cha Tabora. Kama una mpango na nia ya dhati na sekta ya nyuki, ipo siku simu yako italia. Kwa hiyo wanafunzi mmehitimu hapa, mkipenda undeni vikundi vitakavyojihusisha katika utaalamu mlioupata. Mkianzisha vikundi, mfuko wetu huu wanatoa matangazo ya kuomba fedha. Mimi hapa natoa ofa ya kuvisaidia vikundi viwili. Sasa ni nyinyi wenyewe malize, mniletee mimi mwenyewe wizarani. Kwa hiyo mkuu wa chuo naye tunampa ofa. Sasa hivi bwana mkurugenzi wa misitu, hii gari naijua ilipo, nitakupa maelekezo. Huyu aletewe Prado, Land Cruiser Prado. Apige kishoka, uongo kweli, apige kishoka. Nimeambiwa hapa kuna viwanja vya michezo. Tunataka vijana wakija hapa pia wawe na afya timamu, wacheze kwenye maeneo mazuri. Ahadi yangu ni kwamba nitawasaidia kuviboresha. Kama utaniomba wataalamu, kwa sababu mimi nawajua, nitakuletea waje waviangalie, wavidesign upya. Niwatakie kila laheri wahitimu wetu. Mwenyezi Mungu akawabariki, mkawe raia wema sana huko mtaani. Mtaani kugumu kidogo, uongo kweli? Kwa hiyo mkawe na nidhamu, itawasaidia sana. Mkawe na uvumilivu, itawasaidia sana. Kwa hiyo mnaweza mkakaa mwaka mmoja miwili mtaani au kwa shughuli nyingine. Safari yako uamini kwamba inasafiri, na kwa sababu leo umepata upako hapa kutoka Kumbukumbu la Torati na kutoka kwenye surati ya Nahali kwenye Qur'ani, manake safari yako imebarikiwa. Heshimu tu mtaa kwa kuwa wavumilivu, kuwa na discipline, manake na hili nalo tuambiane. Unaweza hata ukawa na PhD ukawa mtaani, uongo kweli? Maisha yana njia zake, na njia hizo ningeweza kuwapa mengi, lakini makubwa leo mawili yawasaidie: discipline na uvumilivu. Hatuwezi kule nimetoa ofa tukamwajiri mtu ndio hivyo tena. Yani wewe unakuwa ajira TFS, hata wenzio wote wanashangaa. Sasa kuna mtu una vituko kiasi kwamba unapewa kazi, unaajiriwa TFS, wenzio wote wanaguna, na yule naye kaajiriwa afiki mbali. Huduma nyingine zitolewazo chuoni hapa ni ushauri kuhusu ufugaji nyuki, kuondoa makundi ya nyuki yani bee colony relocation, tathmini ya athari ya mazingira, pamoja na namna bora ya kufanya biashara ya mazao ya nyuki na vifaa vya ufugaji nyuki. Katika mahafali haya ya 28, jumla ya wanachuo 111 walifuzu na kutunukiwa astashahada ya ufugaji nyuki yani Technical Certificate in Beekeeping, na miongoni mwa wahitimu wote wapo waliojizolea zawadi mbalimbali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 28. Leo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024 tulikuwa tunaadhimisha mahafali ya 28 ya Chuo cha Mafunzo ya Ufugaji Nyuki Tabora. Wakati tukiadhimisha mahafali, sisi tumekuwa na utamaduni wa kuwashirikisha wadau na wanajamii mbalimbali ambao wako katika mnyororo mzima wa thamani wa ufugaji nyuki katika kuchangia zawadi mbalimbali pamoja na zile ambazo zinatolewa na chuo, ili kufanya mahafali hii iweze kuwa sehemu nzuri, lakini pia na kuwa motisha kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo. Takriban zawadi zenye jumla ya shilingi milioni 28 zimetolewa leo hii siku ya mahafali haya 28. Kwa wanafunzi wetu wamepokea zawadi hizo, na ni categories nyingi, takriban categories 24 wamepokea zawadi.
Kuna wanafunzi ambao wamefanya vizuri zaidi katika taaluma, kuna wanafunzi wamefanya vizuri zaidi katika mafunzo kwa vitendo, lakini pia kuna wanafunzi wamefanya vizuri zaidi katika nidhamu, ambao tunaona kabisa mwanafunzi huyu akipata zawadi, akienda huko nje atakuwa chachu. Kwanza atawafanya na wenzake waone kuna haja ya kuwa na nidhamu, lakini la pili, huko anakoenda ataona kumbe kuna haja ya kuendelea kuwa mtumishi mzuri na kuwa accepted, kubalika katika jamii. Kwa hiyo tuna categories nyingi. Nyingine ni ya masomo. Kwa mfano kuna masomo ambayo tumechagua katika ile masomo ambayo wanafunzi wanayasoma, core subjects, ambayo yanaunda ile ufugaji wa nyuki, tasnia ya ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo tumetoa zawadi katika wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo ya uongezaji thamani wa mazao ya nyuki, wanaofanya utengenezaji wa vifaa vya nyuki, waliofanya vizuri katika masuala ya biashara na vitu vingine kama hivi. Kuna wadau wengi ambao wamechangia. Kwa mfano kuna wadau kama Upendo Hane ambao wako Kigoma, wao wanafanya biashara ya asali, wanapeleka Ujerumani na nchi nyingine, wamefadhili wanafunzi takriban milioni 10. Kwa kuna wanafunzi 6 ambao wanafadhiliwa masomo katika ngazi ya stashahada. Lakini pia kuna wenzetu wa Mfuko wa Misitu Tanzania ambao nao pia wametoa zawadi, na zawadi hizo ni pamoja na zile ambazo wanapewa wanafunzi cash takriban milioni 19, lakini kuna gharama nyingine za masomo za wanafunzi watatu ambao wanaendelezwa katika masomo ya ngazi ya stashahada. Kwa hiyo we are very proud, tunajivunia sana, ni wadau ambao wamekuwa chachu katika kuendeleza sekta ya ufugaji wa nyuki nchini. Kwa hiyo sisi kama chuo, kwa kweli mahafali hii imekuwa na tija. Wanafunzi wetu wameona jinsi ambavyo wadau tunashirikiana nao, lakini wameona jinsi ambavyo wenzao wanaweza kupata zawadi na wao wakakuwa katika mazingira yale yale ili waweze kupata zawadi kama hizo. Wageni wote mkoani Tabora, tuwakaribisha chuo chetu cha nyuki. Karibuni wageni wote mkoani Tabora, leo tuwakaribisha chuo chetu cha nyuki. Ndugu mgeni rasmi, twakukaribisha chuo chetu bora cha nyuki, twajivunia uwepo wako. Mazingira mazuri, chuo cha kisasa, elimu bora utapata tangu kuanzishwa hadi sasa, hakuna watu kukamata. Maendeleo, chuo cha nyuki ni bora, inatoa ujuzi mbalimbali, hakika tunatia fora. Kimaendeleo, chuo cha nyuki ni bora, inatoa ujuzi mbalimbali, hakika tunatia fora. Chuo cha nyuki kimaendeleo, tunafika mbali. Pesa zote ziende kwako, mkuu wa chuo cha nyuki. Mazingira safi na yaliyo bora, wajuzi wanatoka ruhuki. Uzalishaji mali na asali tamu ya kisasa. Chuo cha nyuki imara, huduma bora tunapata. Kimaendeleo, chuo cha nyuki Tabora kinasonga mbele kwa mbele, kazi iendelee, kauli mbiu tunadumisha.